Katika hii video tutaenda kujifunza jinsi ya kuitumia Visual Studio Code kurahisisha maisha ya uandishi wa code tunavyokuwa tukifanya website development. Sasa basi nitapenda kwenda katika page mpya, nitaandika vscode.html. Halafu baada ya hapo tutaandika ile HTML structure kwa kuandika HTML. Tutaichagua hii ya 5 hii, unaweza kuchukua mouse ukakliki. Halafu hapa tu penyewe ukiangalia kwa sababu view hii screen yangu ni dogo, natakiwa niwe na scroll kwenda kushoto ili kuyapata maandishi yaliyopo kulia by the way. Sasa je, kama ni sitaki kuwa nina scroll kuja upande wa kulia, nafanya nini? Unaweza kubonyeza Option na Z katika Mac, au katika Windows unaweza kubonyeza Alt na Z. Ukibonyeza hizo key mbili, utakuwa na uwezo wa kufanya kitu kinaitwa word wrap. Hii ni feature ambayo maandishi yanapokwenda upande wa kulia huku, ikifikia mahali yanafika mwisho na hayawezi kuendelea, yanashuka chini. Kama ukiangalia huu mstari wa 6 umeanzia hapa ukashuka chini badala ya kwenda kulia. Na kama ukitaka kuirudisha hiyo feature, unaweza kusema tena Option Z au Alt Z katika Windows. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kuscroll kuja huku. Lakini mimi napendelea zaidi nikibonyeza Option Z nikawa na word wrap, kwamba zinashuka chini badala ya kwenda kulia. Napendelea zaidi kuscroll kwa kuja chini badala ya kuscroll kwa kwenda kulia. Hiyo ni moja. Hii inachukua nafasi, naweza nikaifunga namna hii. Kuna plugin pia ambayo inakuja built-in katika VS Code, inaitwa Emmet. Na kwa sababu sitaitumia hiyo, naweza tu nika expand hivi. Kuna plugin inaitwa Emmet. Hii plugin ni plugin ambayo ni nzuri sana. Yenyewe ndio inayosababisha sisi kuandika tu kodi chache, halafu yenyewe inamalizia. Kwa mfano, tukitaka kuandika labda tag ya heading, ili tuweze kuandika heading, tutaandika h1. Tutaiandika lile jina la element ili kuipata tag. Tutaandika jina la element. Kwa mfano element ni h1. Kwa tukiandika h1, tukipiga enter, yenyewe itatutengenezea zile tag ya kufungua na tag ya kufunga. Alafu na itaiweka ile cursor, ile point ambayo tunaitumia kuandika itakaa katikati ili sisi tuendelee kuandika hiyo heading, kwa sababu lengo letu ni kuandika heading. Kwa hiyo tukiandika heading. Lakini pia vile vile hata kama tukitaka kuandika paragraph, hatutaandika ile za kufungua hivi, hapana. Tutaandika tu p, alafu yenyewe itatuletea katika database yake. Sasa hii Emmet ina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo inatuletea huenda tunataka p au nini. Kwa hiyo sisi tunataka p kama hiyo ya kwanza. Kwa hiyo tukipiga enter, yenyewe itafungua na kufunga, na itahakikisha ile cursor ya kuandika inakaa katikati ili sisi tuendelee kuandika my paragraph kama hivyo. Hiyo ndio Emmet plugin, na haifanyi kazi tu hapa, pia inafanya kazi katika language zingine kama CSS na JavaScript. Tukifika huko tutajifunza jinsi ya kuitumia. Ili kujikumbusha, katika hii video tumejifunza juu ya word wrap, ambayo ni feature inayotuwezesha sisi kuscroll kwa kwenda chini badala ya kwenda kulia au kushoto. Na pia vile tumejifunza kuhusiana na Emmet, ambayo ni plugin inayotumika kufanya auto completion, kwa maana ya kwamba yenyewe inamalizia kodi automatically. Sisi tunaandika herufi chache tu, halafu yenyewe inamalizia. Katika video ijayo tutajifunza kuhusiana na heading elements kwa undani zaidi.